hi guys, Fortune Mwikali here, and I'm so happy today because today is my introduction day. I'm so happy. Kendo amkola anakuja kuuliza oi anguuliza msiana inaitwa Ngulyo huko kuitwa mwingi tumeita Ngulyo, unaona hapa tumeita Ngulyo mwitu huko kulwa nikana onekana asiimake nimeonekana ngoa end nikana kijana ama nikana ni wetu kulo. So today is my happiest day and tunangojea tuone kama atapewa ruhusa. Oi oi oi, Mungu saidia. Oi oi oi, Kendo. Yes, Kendo. Mboya gato boya nikana atoni mudeno su and amen. We shall celebrate. Amen. Jawabu Studios. Engineer Basir. Sweetie, won't make it, and as I can do, I'm over there.